kwa sababu mtu akiwa na njaa hawezi kungoja. Njaa ya leo itasaidiwa siku ya leo, ya kesho itahitaji pia kusaidiwa, si ndio? Kwa hivyo akasema badala ya kungoja yeye aje nitangulie nilete ile pesa ambaye aliwapea kule mashujaa ndii. Na ni kweli vile gavana amesema, na Yunjini na Wamunyinyi tumekuwa tukiketi mara kwa mara tukitazama vile tutaweza kusaidia na kutatua shida za sekta ya miwa. Na za factory hii tumeizungumzia mara mingi, unakumbuka tulikuwa hapa wakati mwingine, na hata wakati MD yule alikuwa alipoteta shinda akaanza tabia mbaya, hiyo tabia ambayo umeeleza vyema hapa ya uporaji, hawa ndio waliniambia, wakaja ofisi wakaniambia kuna shida kubwa huko, mandeni inaenda ikiongezeka, wakulima walipwi, pesa inaenda wapi?